Uncle, imejaa moto. Ah, imejaa? Yeah. Iko sawa sahi. Si tutaongea baadaye? Goja kidogo. Kazi mzuri sana umefanya. Uncle. Hiyo ndo kuranga ngumu na hapo hivyo ama kamandazi. Hii yote. Ndio. Thank you. Asanti anko. Asanti. Asanti anko. Aki asanti. Sawa. Asanti. Sawa. Asanti anko. Sawa. Asanti anko. Asanti. Sawa. A few moments later. Ko. Asanti anko. Ndabai kangumu. Asanti. Ndio unue mandazi. Asanti. Asanti. Day 2. Asanti. Sawa. Asanti anko. Sawa. Asanti. Day 3. Thank you, mono uncle. Thank you. Sawa. Uncle, asanti. Uncle, asanti. Poa. Day 4. Uncle, asanti. Urishanu nua mandazi. Asanti, uncle. Uncle, asanti. Urishanu nua. Asanti. Uncle, thank you. Sawa. Uncle, Santi! Wewe! Kuja! Nini? Enda hapo hivyo kwa duko niletee mandazi mbili. Za how much? Mandazi mbili za 5-5. Wee, kuja. Nini? Zero rate change. Kwa hivyo na ntuma bure. 94. Uliko na ntuma bure. Wee.